Manjangange, bampita ASP, Wema Julius. Ze OC Traffic, wa CPS. Ila sizoni yeno, wabu mjira wa sizoni etani siku wanga ya ulindala, festive season. Kutansi, kutikuwa sama gala maji, kula wanga, kwe wala accidents ezigena maso. So, kutansi na accident, I mean na operation, zezenja ulo, permits, abavuzi, abagwe vuduka, matako kwa wewe nina kasani kukuka, era kati era ne sawa za mwenye ugerira Bloomfield tuwena maso na operations era abasibe mwana tuwaleta ni mwana kwa zinyo tuchukwa operations ya zebra crossing kwa tujuku katusazi na wakumandi wa shopping na wakula kiwa tamla nyo kuku so tulimu kwa ata awana kwa sabundi zebra crossing katina wana watu utuwa kuwe papula maimu wala wana utuwa kuwe papula mwavira vila kusasua hariki papula yetu kituwa na mwini na kukagiri mwinaano kusasude chegata 50%. So kati tusangamo mwono kama nyingi zinawe kwa kwa ebiti. So kati natu ugenda na zutu zukwata. Kituwa ipapula nga wabuka hui, mwono uwende, kita wenda wasasula katuwa kwata, kwa parkinga, ene na wasasula 50% or 80% or wabi na, then tulio kwa tukata, wale kwa mwono kwa za wazigenda. So kati, tumena tuongela mwongezi maji, paka anga, kula wanga embele tene. Operation ni majitani sende ya EPS. EPS ya vada inga huo, na hika tutugenda tuongela mbongezi maji. Tuchisu denta ya vandu, letuwa wali papula, tukavi sasua. Kusanga mtu nga aina mku milioni kabili, milioni sato, eze ipapula. Kati, na dala mtu kaza kwa zine sawa za vandu. Zibasi, zi, posta, zi, taxi. Ezo, zi chansi zi kwa na ipapula.